Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imechukua hatua mahususi kuhakikisha bidhaa ya mafuta haihadimiki nchini licha ya athari migogoro ya kimataifa hususan vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Dr. Nchemba ameyasema hayo leo Mei 7, 2026 bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa waziri mkuu alipokuwa akijibu swali la mbunge wa viti maalum Janet Mahawanga aliyetaka kujua hatua zinazochukuliwa na serikali kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa mafuta inayotokana na athari za kimataifa. Siasa na ya kiuchumi ambayo ikiwemo migogoro ya kimataifa ambayo imeleta changamoto ya upatikanaji wa mafuta katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania. Na hali hii imeleta sintofahamu na athari kubwa za kupanda kwa maisha na gharama za kiuchumi. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imechukua hatua gani katika kukabiliana na athari hizi za migogoro ya kidunia na kimataifa zinazopelekea changamoto ya upatikanaji wa mafuta nchini? Akijibu swali hilo, waziri mkuu amesema serikali inatambua uwepo wa changamoto zinazotokana na hali ya dunia, lakini tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha mafuta yanaendelea kupatikana nchini bila kuathiri shughuli za wananchi na uchumi wa taifa. Huku akisema ni kweli madhara yatakuwepo kwa kukosekana kwa bidhaa ya mafuta, hatua ya kwanza ambayo serikali itachukua ni kuhakikisha bidhaa hii haiadimiki kwa sababu zipo baadhi ya nchi tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika hata kama wana fedha hawawezi kupata bidhaa hiyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kufuatia mambo yanayotokea Mashariki ya Kati kumekuwepo na madhara hasi kwenye uchumi, na si tu kwa Tanzania Mheshimiwa Spika, ni kwa dunia nzima. Nchi zote duniani zinapata madhara haya. Nchi zilizopo kwenye eneo la mapigano, nchi zinazoshiriki kwenye mapigano, lakini na nchi zingine zote ikiwemo Tanzania ambayo ina sera yake ya kutokufungamana na upande wote. Mheshimiwa Spika, katika madhara hayo kumekuwepo na kupanda kwa masuala ya bei za mafuta, kupanda kwa gharama za bima, kupanda kwa mnyororo mzima wa distribution, wa mgawanyo wa ugavi, lakini pia kumekuwepo na mashaka ya uwezekano wa kuadimika kwa bidhaa zenyewe katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua kama nilivyowahi kusema, na Mheshimiwa Waziri wa kisekta amewahi kuisemea pia katika sehemu mbalimbali ya maelezo, ni kwamba serikali kwanza imefanya tathmini ya kina kujua ukubwa wa tatizo, madhara ambayo yanajitokeza katika sekta zetu za kiuchumi, lakini la pili, hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kuweza kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa zaidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika, ni kweli madhara yatakuwepo na Tanzania sio kisiwa. Mheshimiwa Spika, hatua ya kwanza ambayo serikali imechukua ni ya kuhakikisha kwamba bidhaa hii haiadimiki. Mheshimiwa Spika, zipo nchi ambazo tayari matatizo yameshajitokeza ya bidhaa hiyo kuadimika, kwamba hata kama una fedha haupati mafuta. Serikali imeweka mkakati kuhakikisha la kwanza bidhaa hii ya mafuta haiadimiki. Vile Mwigulu Nchemba ameeleza kuwa serikali pia imechukua hatua ya kufanya masuala ya ruzuku kwa kuwepo na njia mbalimbali ambazo zimeweza kuhakikisha zoezi hilo la kupatikana kwa ruzuku itakayosaidia kuweka ahueni kwa kupunguza makali ya madhara yanayotokea Mashariki ya Kati kwa kuhakikisha bei ya mafuta haipandi kwa kiasi kikubwa. Mwigulu amesema kuwa mbali na hayo, serikali imeweza kuwasikiliza wadau mbalimbali wakiwemo wasafirishaji ili kuweza kujadiliana nao na kuhakikisha kwamba serikali inadhibiti kupanda kwa gharama za usafirishaji ili kuokoa gharama za maisha, ambapo amesema kuanzia sasa hakuna ulazima wa kila basi kupita stendi hata kama halina abiria wa kushusha, ili kuweza kupunguza gharama na gharama hizo zilizopunguzwa kutumika kama ruzuku, huku akieleza kuwa mabasi ambayo hayawezi kuhimili kubeba mizigo mikubwa hayana ulazima ya kupita kwenye mizani. Lakini la pili ambayo serikali imechukua hatua ni kufanya masuala ya ruzuku ambayo
tayari kuna taratibu za namna ya kutekeleza zoezi hilo la ruzuku, ambapo zimekuwepo njia nyingi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapunguza makali ya kupanda ya madhara yanayotokana na kile kinachoendelea kule Mashariki ya Kati. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatumia uzoefu tuliofanya jambo la aina hili lilipotokea pale palipokuwepo na mzozo kule mashariki, Ulaya ya Mashariki. Lilitokea jambo lililoleta madhara kama haya. Serikali iliendelea kutoa ruzuku kwa namna mbalimbali za ruzuku ili kuweza kuhakikisha kwamba bei hazipandi, na hasa kwa nishati hiyo ambayo ni injini ya uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, mbali na hilo pia serikali imekaa na wadau, imewasikiliza wadau. Mheshimiwa Spika, mimi pamoja na mawaziri wa kisekta tulikaa na wadau, wakiwemo wadau wa usafirishaji, ili kuweza kujadiliana nao na kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti kupanda kwa gharama za usafirishaji, ambapo zikipanda gharama hizo kimsingi itakuwa inaashiria pia kupanda kwa gharama za maisha. Mheshimiwa Spika, tulikubaliana na wasafirishaji kupunguza gharama ambazo wanazipata katika baadhi ya hatua zinazochukuliwa na serikali, ambazo kimsingi si za lazima sana na haziathiri sana mambo ya serikali, ili ikiwa ni namna ya kutoa ruzuku, kwamba tukiwapunguzia gharama hizo, wao watatumia hiyo fedha ambayo walikuwa wanalipia katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yanatolewa maelekezo na serikali, itumike kupunguza bei za gharama za usafiri. Mfano, Mheshimiwa Spika, ulikuwepo utaratibu wa mabasi yote yanapokwenda mikoani lazima yapite kila stendi, hata kama hayana abiria wa kushusha. Tumesema hakuna ulazima wa kila basi kupita kila stendi hata kama halina abiria wa kushusha, ili kuweza kupunguza gharama kwa mabasi haya, na gharama hizo zilizopunguzwa itumike kama ruzuku ya kutokupandisha bei. Lakini sio hilo tu, pia Mheshimiwa Spika, kuna mabasi ambayo yameshatengenezwa ambayo hayana uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi, overload, kubeba mzigo mkubwa kuliko uwezo wake wa jinsi ilivyotengenezwa. Mabasi haya pia kila wakati yalikuwa yanapita kwenye vituo vyetu vya kupima uzito, kwenye weigh bridge zetu. Walikuwa wanapita hata kama muundo wa basi lake hauruhusu kubeba mizigo mikubwa iliyopitiliza. Wanapanga foleni ndefu, wanachoma mafuta, wanaingia gharama. Tumesema mabasi hayo ambayo kwa utengenezaji wake hayawezi yakabeba mzigo mkubwa kuliko ambao umekadiriwa, hayana ulazima wa kupita kwenye mizani, yenyewe yatapitiliza moja kwa moja ili kupunguza gharama ya kuchoma mafuta na kupandisha gharama kwa wasafirishaji. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Spika, hata yale ambayo yanatakiwa kupima uzito tumepunguza vituo vya kupima. Watapita sasa kwenye mizani ya kwanza na ya mwisho kabla hawajamaliza safari yao walikokuwa wanaenda. Mheshimiwa Spika, hizi zote ni njia mbalimbali za utoaji wa ruzuku kupunguza gharama ambazo zingeweza kubebwa na mwananchi, kwa maana ya madhara ambayo yatakuwa yamejitokeza kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta. Serikali itaendelea kufanya tathmini na kuchukua hatua ili kuweza kuhakikisha bidhaa hii haiadimiki, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa affordable, inaendelea kuwa himilivu, bei ambazo Mtanzania anaweza akamudu na kuendelea kusukuma uchumi wa nchi. Aisha Charles, Tifu TV.